Beaucoup les iche. Beaucoup les iche. Nitakupiga kofi utaamini macho. Okay, tumefikisha hapo. Nitaweka Yesu chini nikuoneshe. Hey! Titi comedian. Eh? Unamjua huyu jamaa? Eh. Nataka mshindane na yeye na mtu mwingine mmoja kukula ugali, sawa? Eh. Niambi utakula ugali kwa mboga gani? Mboga sana, na hata mtu anaweza kula ugali na maji. Hey. Titi wacha maneno mengi. Niambie ni mboga gani utakula? Wekelea ugali na omena. Wacha niende unga sasa. Ya paketi ama ya kisiagi? Ya kisiagi. Basi ende mpikie kilo moja. Okay, ni sawa. Na wewe ugali man, ebu tuonyeshe venye mtu anafaa kula ugali. Na warm up hii, tunafanya hivi ni warm up. Hii si ati nini, tuna warm up fingers. Kwa sababu kuna kitu mighty action nataka kuja. Unaibembeleza, alafu unaibless kwa sababu nataka kuikula. Toboa kidogo, chota bidhaa ndani. Mama, iyo yako hata sisemi, wacha tusubirie siku tu ya competition. Pasta! My friend! Kuna mashindano hapa. Ya nini? Ya kukula ugali. Hii sitakula, nyeti kulieno. Ami sitakula. Na nyama pasta! Kwa hiyo napelekea polisi huko, sinetake sila. Hata sikupendi. Unipende, usinipende, sikai kwako. Ugali man, najua we uko ready. Na we titi je? He. Haya ugali ndio huo hapo. Na nambo msongeze yu ugali hapa peni, hapa kadubi na mimi. Tumekusongezea sasa. Sali mbili zani? Si moja ni yangu vile komanda alikataa. Tulikuwa hapa nikipiga oda yangu ya ugali. Sasa yu ugali yangu kidogo ni, sinunataka tunangani. Titi, huo ugali ni mkubwa bana, wacha tutushee. Wacha tuwe ishima idumu. Baukule ishe. Hebu ndio kenye umesema. Baukule ishe. Aki nini? Nitakupiga kofi utaamini macho. Okay, tumefikisha hapo. Nitaweka Yesu chini nikuoneshe. Hey! Maneno ishi hapa. Wa Titi, kwani umemaliza huo ugali wote? I hope umekelea chai. No. It doesn't work like that. Chai. A few moments later. Haki ya Mungu ni watu mnakula. Na kulingana venye naona hiyo ugali ilikuwa tamu. Ilibaki. Sasa wewe, si tulikuita ukakata? Ngabezi. Na ulikuwa unamjua ugali man before? Ah. Unamuonaje lakini? Ni si mtu tu kisura baya baya.